nikianza na mambo ya anaitwa aje pastor nani? Margaret Wanjiru. Margaret Bishop. Margaret Bishop. Mimi sitaki kuitiza mtu Bishop. Wewe kwa Biblia kuna mama anaitwa Bishop. Kwa Biblia wale wamesoma Biblia kuna mama anaitwa Bishop. Kuna. Hakuna. It means watu wa sendolo wanajua vile wanafanyanga. Mimi nilimwambia watu hivi, hii serikali ya UDA hii ni serikali ya watu ambao wanajituma. Si kwa ubaya. Sisi watu wa Nyanza tutajituma. Hakuna siku utasikia pastor anaitwa Uma Onyango nani? Kanisa yake imewekwa chini. Hakuna siku. Ruto anajua vizuri. Kama ni uongo, ule pastor aliomba kia aliomba mabei. Ulisikia ile Bukavu na Ria aliweka. Paka Ruto akamwambia kweli, nilikuwa na waste time yangu huko Central. Hapa ndiye kuna matunda. Paka anoegari akasema, "Ai, what are English? What are vocabularies?" Unasikia? Na bado Ruto anataka kumwambia, ukiona kanisa ya mtu anaitwa Waweru, weka chini. Ukiona kanisa imeandika Jonjonyoroge, pasa Nyoroge, Ruto weka chini. Ukiona imeandikwa Wamboi, Ruto weka chini. Au wote wako na deni yako. Hapo ndio ulipeleka sadaka, wamekataa kurudisha. Sisi hatukukula pesa yako. Ukipata kanisa imeandikwa Fula, achana naye. Ikiandikwa Mera pia fanya hivyo hivyo. Ikiandikwa Mondi, achana naye. Ukiandikwa Nyango, achana naye. Lakini ikiandikwa tena hata Nganga, bana bwana. Bana asibuzo bwana. Ukipata imeandikwa Nganga, fikiria mara mbili. Nganga ako na power. Anaweza kufanyia mambo. Ya Nganga usiweke chini. Ule jamaa ako na power zingine za kuweka chini. Sasa lazima ufikirie mara ngapi? Komanda. Kabla uweke kanisa ya Nganga chini. Sijawahi ona bishop anabanga full combat. Ni Nganga peke yake hapo Kenya. Hiki mesa ako na power zingine chini ya maji. Nusu bwana. Nikiingia kwa foreigners. Baba ni nani? Mungu ni nani? Sasa hii mafurenas wako na deni yetu. Sikia poi nataka kusema. Sababu gani? Raila anaenda kusimama EU. Ukijua wewe ni foreigners. Unatoka wale wanauzaga kahawa. Ni wakonga ama wa Burundi? Wa Burundi wanauzaga kahawa. Wakongo ni protector. Yasim. Alafu Sudanisu wao walikuja tu hapa na kuchora matatu. Wanauza mkombero. Na wale wengine wale wa Waganda wanafanyaga kazi mjengo isili na kazi ya nyumba. This time round, pigia ambasada yako. Kama wewe ni Mkongo, pigia ambasada huko, mali yako tao. Kama wewe ni Burundi, acha mambo ya kuuza kahawa, pigia ambasada yako. Kama wewe ni Sudanisu, hata sisi wajaluto toka Sudanisu, lakini pigia simu. Raila Murudinga kifika next year, pigia ambasada yako, aongee na president yake, aende pigia Raila Murudinga kura. Ukijua wewe ni Mrwanda na wewe ni wa Burundi unauza kahawa hapa na president yako result toke hajapigia Raila Murudinga kura, utaenda. Hauna bahati hapa Kenya. Hauna bahati. Wewe ni Sudanese na president yako hajapigia Raila Murudinga kura. Aki result ikitoka, tumesikia hadi president yako hajapigia Raila Murudinga kura, nuka hapa Kenya. Utaenda. Mbio. Wewe ni wa Burundi utaacha kahawa. Wewe ni Sudanese tatua utachora hapa Kenya. Wewe ni Mkongo protector, kuna mahali utauza. Na mziki na hiyo makanisa wanaendanga. This time round tunashika watu wa foreigners. Walikuwa wanajua Kenya wanakimbia tu ni kama Lake Victoria huko Nyanza. Pigia mtu wako mapema. Mwambie Museveni nakubega. Pigia tu Raila Murudinga kura. Hapa Kenya ni mzuri. Tuko na amani. Wewe Mrwanda, wewe Burundi, kahawa sisi tunanunua kahawa. Pigia huyu jamaa mapema. Kama wezi, waende maandamano.